Ameoa wakati mimi naumwa. Ameoa mimi nikiwa theater. Wakati ameniacha mimi nauguza mama yangu akaenda kuoa. Ameoa kwa siri. Yaani nimetoka tu saba kujifungua. Naomba niseme hapa, hata angeoa kipindi gani ungeumia tu. Hata ukasema basi tusubiri kwanza mama apone. Mama atapona, atatoka hospitali, ataendelea na shughuli zake. Akioa bado utaumia tu. Sijui niko theater, toka theater kule. Wewe maliza 40 na miezi mitatu ile ipite. Bado itauma kwa sababu yule si kaka yako. Ni mumeo na unampenda, lazima itauma. Hasa haya maumivu tusiyazidishe. Tusipitiliza tukaona kwamba amekosea kufanya hivi. Kwa hiyo una hasira, una machungu, haki zake huzifanyi, haki zako wajibu wako utekelezi kwa sababu mume ameoa wewe ukiwa theater. Hata angeoa muda gani. Kuna rafiki zangu fulani wanasema, mmoja anasema kwamba yani bora angenisubiri kwanza tukaikae kama miaka 10 hivi. Mimi mume wangu ameoa nikiwa tukiwa na ndoa miaka 15 lakini iliuma. Jamani, huu ni mtihani advanced mimi nasema, hata angeoa lini ingeuma. Tutenganishe kati ya maumivu yetu na lile ambalo la Mwenyezi Mungu.